Kwa majina naitwa Haji Hamdu Nahoda. Kiupande wangu naweza kusema mashabiki waje uwanjani, kwa sababu tayari Zanzibar tumesha gain kwenye mpira, na for this time kwa bahati nyingi zinatoka uraiani. Kwa hiyo naamini jana tumeanza, pengine mwamko bado, ila nawaita mashabiki waje kuangalia ligi ya Zanzibar, kwa sababu nasema mpira wa Zanzibar sasa unachezwa na vijana. Kwa hiyo waje waangalie vijana wao jinsi wanapofanya kazi, jinsi wanapocheza mpira, kwa sababu tayari tumeshaondoka sehemu tuliokuwepo, tumesudia sehemu nyingine. Nadhani kwa kesho nawaita mashabiki waje kwa wingi uwanjani, kutakuwa kuna burudani safi sana, kwa sababu tunajiamini Mombe Makumbi, tunajiamini. Kwa yote ambaye atakuja mbele kuzana Mombe Makumbi ajipange. Nadhani mashabiki watakuwa kutosha, burudani itakuwa kutosha nje ya uwanja, ndani ya uwanja, na nasema mashabiki wani wajitayarishe kuja kupokea furaha, na imani tutakuwa tutaondoka na ushindi wa kishindo. Watu wanahitaji talanta. Nahisi kwamba Mombe Makumbi kuna vipaji vile ambavyo watu watakuja na wanaingia nami na kutoka nyumbani kwa ajili ya kuja kufuatilia kipaji. Yeah, tuna vipaji vingi Mombe Makumbi ambavyo tulitoka navyo awali tupo daraja la kwanza, na wapo ambao tumeongezea kuja kuleta nguvu kwenye premier. Wapo wengi, kama kuna watoto tumesajili, kuna mtoto anaitwa Bofu, this is a good talent. Nadhani hakuna ambaye asomjua. Yeah, wapo, kuna mtoto anaitwa Kenny, nadhani hakuna asojua uwezo wake. Ni mtoto mdogo ambao ni talent. Kwa hiyo kati yao kuna wengine ambao wengi ambao wana talent ambayo naweza kusema ni taifa la kesho. Kwa hiyo nadhani wadau wa mpira, mashabiki, makocha wa mpira, viongozi ambao wanapenda mpira waje kwa wingi kesho kuja kuangalia vipaji. Nadhani kutakuwa kuna burudani ya kutosha. Hali ya mtaani mpaka sasa ipoje kwa mashabiki? Hali ya mtaani nadhani iko vizuri. Sasa hivi tunajiandaa kwenda kufanya jambo letu, kwa sababu kabla ya mchezo tumetoa taarifa kwamba tutakuwa tuna jambo letu. Tunakwenda kuzindua jezi ambazo tutatumia Mombe Makumbi City. Kwa hiyo watu wawe tayari kupokea jezi zetu, na kwa yote ambaye atakuwa anahitaji kupata jezi pia zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo hali ya mtaani sasa hivi imeimarika, hamasa iko juu. Nadhani tunasubiri kesho tu ifike, tuna hamu kwamba washabiki wana hamu kesho ifike, waje waoneshe vaibu lao kwamba Mombe Makumbi kuna watu, alafu Mombe Makumbi kuna timu. Nadhani hilo ndio lilokuwa mtaani. Kwa hiyo watu wajiandae, baada ya masaa mawili kadhaa tutakuwa tuko live kwenye mitandao, tutakuwa tuna jambo letu, tunatambulisha jezi zetu mpya.